Levels. Ebana mambo vipi? Nita presenter Stanley on this one. Na hii ni Naswa Online TV. Leo tuko na segment nyingine inaitwa Kicks and Clads. Nataka kuangalia watu wanapiga makodi vipi. Unacheki hapa presenter mwenyewe alipokuja kodi tunazingatia mguu. Tumeanza na jewelry hapo chini. Nakuja juu nimekupigia satin moja safi. Nimekula kamba moja ya silver ice bro. Nimekupigia saa moja hapa ya nani Rolex. Bana unapocheki nakula miwani moja kali. Nataka tucheki watu mtaani watu wanavaa vipi. Nguo zina cost pesa ngapi. Na hiyo ndio kipindi ambacho segment inaitwa Kicks and Clads. Ndani ya Naswa Online TV. Kuja tucheki watu wanafanya vipi. Yeah man. Na cheki street hapa. Ya yeah, kuna G flani hapa. Yo my G. Ni aje bro. Wazi. Uko fiti. Unaitwa nani bro? Anaitwa Gucci. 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 Ya yeah, na cheki hadi umepiga mask ya Gucci yani. Hapa. Eh mtu wangu umepoa ile mbaya umewaka ile kinyama G. Asante. Nani amekuvalisha pengine tuseme umevalishwa na nani? Mwenye amenivalisha najita Mike Tough mwenyewe. Mike Tough. Yeah. Ni show hiyo, si ndio? Au ni mbaya sana. Hapo tuanze. Hapo kwenye saa bro. Bro, hii saa ni gold bro. Hii gold bro. Yeah? Inaitwaje? Kama ni gold inaitwaje sasa? Can confirm the quotes. Yeah? Quotes. Yeah. Okay, sawa sawa. Check na hiyo bag ni unyama mwingi sana. Hiyo bag ni moto bro. Umechukua kama matao ngapi? Bag ni za 4. Za 4 bag peke yake. Na watch? Hiyo tu. Na watch? Watch 35. Watch 35. 75 tayari. Kabisa. Wazi. Tuingia hapo kwa chain bro. Na check umekula makamba ice. Hizo ice ni OG kweli, ni ice origi. Tuongee ukweli. Naweza check tu na confirm. Yeah. Na confirm vipi? Confirm. Muona tu. Hadi kiangalia tu kwa umbali tu na unaona tu. So hizo ni ice origi. Hizo ni ice origi. Zime cost kama ngapi? Hizi hadi ukipiga hesabu ni mimi na ile cost kitu kama 7k hapo hiyo. Kitu kama 7k. Yeah. Eh wazi bro. Na check chain zimeweza. Tisho kwanza na check lebo gani? Tisho ni vilon. Tisho ni vilon. Vilon sinafai kuwa na vinyo. Hebu tuone. Yeah man, na check vilon. Lakini sasa vilon vilon mbona iko na lebo nyingi imekuwa kindege hivi hapa imeandikwa eh yani brand mpya imetokea mimi najua vilon inafaa kuwa vi peke yake so tuingia hapo chini na check umedunga hizi slides ndio hizi ni origi kwanza ama wala hizi ni OG umechukua kama mangapi hizi hizi 25 pesa mimi hizi 25 only. Okay, na socks Gucci, tuingia hapo kwa hiyo jeans. Socks unasikia Gucci hapa hivyo. Ah, socks ni 7 socks. Socks 7 socks. So socks 7 socks, kiatu 25 maanisha chini umewaka kama almost 4k hapo chini. Yeah. Tunaingia hapo kwa jeans bro. Hii watu ambao hujui inaitwa Chrome Art jeans. Chrome Art jeans huaga iko na misalaba hivi. Na cheki. Ndio hiyo Chrome Art jeans. Hapo kwa Chrome Art umeishi kwenye bei ngapi? Bei ya mangapi hapo? Hii jeans ni 3k. 3K jeans. Yeah. So kwanza jeans kuja chini hapo tayari tunafika kwenye ma 7K. Tunaelekea 7K. Yeah. So bro mimi na cheki kodi nimekucheki kodi umewaka juu paka chini umeharibu kama 15K 17K. Lakini hatujui hizi kodi umetoa wapi. Pengine kuna mtu hapo nje anataka kujua hizo kodi zinatoka wapi kodi kama hizi. Umebai wapi hizi makodi? Okay, like hizi hybrid yote. Yeah. Inatoka kwa jamaa fulani anajiita Mike Tough. Mike Tough. Hadi gram kila mahali Instagram wapi anajiita Mike Tough. Anajiita Mike Tough mwenyewe. So ndio amekuvalisha juu paka chini. Amevalisha juu hadi chini. Saa kila kitu. Kila kitu. Ukifika hapo shop unapata kila stuff. Kila kitu utampata. Haijuu utampata anajiita Mike Tough. Na wewe unajiita nani? Mimi najiita Guchinika kila mahali. Okay, wazi. Guchinika amebai vitu kutoka kwa Mike Tough hapo. Msikose kumcheki. Yes sir, bado tuko streets za Nairobi. Tunataka kuangalia watu huko mtaani. Watu wanavaa nini? Watu wanavaa vitu OG ama watu wanapiga vitu fake? Tunacheki vitu kama miguu, vitu kama Maya Jordan, Maya Force. Watu wamekuwa wakivaa fake sana. Nataka tuwakague leo tuangalie katika kipindi cha Kicks and Clads ndani ya Naswa Online TV. Kujeni hivi tucheki bado. Okay, so tumepatana na madam hapa fulani hivi amepiga luku mbaya. Madam mambo vipi? Poa sana, how are you? I'm fine. Unaitwa? Valerie. Valerie. Yeah. Wewe umepiga luku noma sana. Thank you. Hapa hebu tuanze na hapa juu. Tuanze na hii miwani, si ndio? Miwani ni how much hiyo? It was around 1500. Tuingia kwa rings. Rings ni how much? It was around 500. 500. Tutafika 2K na bado tuko kwa kichwa hapo. Tushuke chini. Tuanze na hii chain. Hii chain ni OG ama ni mbwa? It was a gift, so siwezi kujua. So it's a gift. Yeah.
Afinge kwa hii coat. Hii coat ni ya shop ama ni Gikomba? No, from a thrift shop. Kitambo, yeah. Some years back. How much? 2,500. 2,500? Yeah. Walai? Yes. So, tushafika 5K, sindiyo? Yeah. Na hiyo top, hii top? Top ni ya Mr. Price, it was around 700, dako? 700. Yeah. 5,700, tushafika kwa trousers, sindiyo? Trousers was from toy, 1,200. 1,200. Wow. Hii pesa yote umevaa. Tuingie huko chini chini na check in Air Force ama ni nini? Hii boots ni Nike's. Hii ni Nike's. Lakini si Air Force. Ni si Air Force, it's just Nike's. Hii sawa ulibai wapi? I have someone who sells them online. Called Clads shoes. Ulibai how much? 3,500. 3,500. Yeah. Madam kutoka juu mpaka chini umevaa 15K yani unatembea hata. Eh? Okay. Na hii bag, ni how much? Bag is from Mango, so it's 4,000. 4,000? Yeah. Wow. Na hiyo bag ya 4,000, tuse imebeba do ama? Do kama ngapi hivi? Hatute mengi na pesa. We use cards. Kwa mpesa, na cards. Yes. Okay, thank you. Thank you so tuanze na hii chain kwanza. Hii chain tuambie tu kweli. Hii chain umetoa wapi? Hii ni chain. Yeah, hii ni chain hii. Hapa tu Masai Market tu. Masai Market. Na cost kama how much? Hii ni like 300. Like 300. Sawa. Ingie kwenye bag. Bag na cheki pia moto sana. Unasema bag imekost kama how much? Bag like 500 tu. 500. Tayari hapo tunaelekea 1,000, ndio? Ingie kwa t-shirt. T-shirt, another 1,000. 1,000. So tunaingia 2K, tunaelekea 2K, si ndio? Na cheki sasa hapa umepiga hii ni gold. Hii watch, hii watch. Oh yeah. Watch ni gold ama? Yeah. Hii ulichukua mangapi? Nilichukua na 10K. 10? 10K. 10K, yeah. Kenyan money. Yeah. Walai. Yeah. Na ma rings? Yeah, rings hizi. Rings ni silver ama ni za mtaani? Ni ma silver tu hizi tu za. Ma silver. Yeah, Masai Market. So tushafika tayari 13K bro. Yeah man. Tuingia kwa trouser. Trouser ni mangapi? Trouser ni 2G, 30, hapo. Yeah, Tom Hill figure. Wow. Yeah. Tuingie kwenye ndula. Ndula na cheki wapo umekula Air Force. Yeah. Air Force mazee tusidanganyane. Yeah, 2G's classic. Niambie ukweli. Hii Air Force ni OG kweli. Ni origi. Ah, hii ni Mbwakni. Hii ni Mbwakni. Nimekubali. So umekubali hii ni Mbwakni. Yeah, man. Wazi, lakini ni 2G's. Yeah. General mazee bro, mimi naona hata tunaelekea ma 15K, ma 16K. Nimekubali my G. Yeah. Au sio? Yeah. Wazi bro. Nimepatana na maji wangu hapa nataka kuwa cheki cheki. Wacha tuanze na huyu hapa. Ni aje ji? Mambo fiti. Acha kimwe piga luku mba. Yeah. Tuanze na juu. Juu umeanza tumevalia durag hapo juu. Yeah. Hiyo durag imekosta kama mangapi hiyo? Ina kwa 1500. 1500 durag. Yeah. Tuingie kwa miwani. Miwani mangapi? Ini 500. 500 tayari tuko tuke hapo kwa kichwa bado. Ndio. Tuingie hapa na cheki umepiga ma magnet hivi ama ni manini? Yeah. Hapa ni mangapi hapa? Hiyo ni ruabe. Hiyo ni ruabe. Yeah. Kwa tu, si ndio? Tushuke yeah. Hapa na cheki ma chain hapo. Patie bei ya ma chain. Ma chain sio hiyo, hiyo pal. Pal 7. So, tumesho na hiyo nyingine. Hiyo ndogo hivyo ni expensive. Hiyo ni taumbili. Taumbili. Yeah. So tuko 5K tayari. Hatujaingia kwa nguo. Tuingie kwa t-shirt. T-shirt tuambie ukweli bro, ni ya Gikomba ama ni ya shop? Hii ni ya shop. Hiyo ni ya shop, so ulichukua mangapi? Hii 3 shop pekee. 3K? 300. 300 kwa shop, si ndio? Wazi. Tuingie kwa jeans. Jeans umechukua mangapi? Jeans nimechukua kwa shop. Eh? Ni 1500. 1500. Yeah. Tuingie kwenye kiatu. Kiatu pengine maybe unajua ni lebo gani ama umevaa tu? Hiyo ni easy. Easy. Yeah. Easy gani ama easy tu? Make because kuna easy slide, kuna nini? Hii ni easy shoes. Slide. Eh. Oh, easy shoes. Yeah. Okay, wazi. Tuingie kwa tuingie hapa next. Tuingie hapa kwanza. Bro, ni aje? Vidi vidi. Hebu tuambie na wewe umepiga wangapi? Hapa tayari tuko kwa ngapi hapa? Hapa. Tutaweka iko foso. Foso. Yeah. Ni foso, si ndio? Yeah. Na jeans? Na jeans. Yeah. Ni 1250. 1250. Yeah. Tayari tunaelekea 2K hapo. Yeah. Hii ndula ni gani? Sijui ndula. Hii ni timba. Hii ni timba bro. Yeah. Walai. Yeah. Hii ni timba, si ndio? Yeah. Timba umechukua mangapi? 15. 15 wapi? Gikosha ama kwa shop? Azii kwa shop. Kwa shop? Yeah. Awazi. Yes, bado ni kile kile kipindi cha Kicks and Clads. Ndani ya Naswa Online TV. Na presenter wako, presenter Stanley. Mzazi wa mavazi.
tunaangalia watu wanapiga kodi gani, watu wanavaa kodi mbwakni ama kodi OG, viatu ni origi ama watu wengi wamekuwa kimnua ma Air Force, sijui ma Air Jordan, lakini hizo vitu si OG. Nataka tujue watu wanazivaa ziko vipi. Kujeni bado tunaendelea street, bado tuko street ya Kanairo hapa. Yes, nimepatana na madam flani hapa amepiga kodi OG sana. Amepiga kapa juu, ni kapa mani adi. Mambo madam kwanza? Niko salama kabisa. Unaitwa? Naitwa Felix. Naitwa Felix. Felix bana, sisi tuko hapa tunazituko kwa kipindi chetu cha Kicks and Clads. Tunaangalia watu wenye wamevaa. Na cheki hapa umepiga kodi. Naka tujue umevaa. Tuanze na juu kwanza hapo kwa ring. Ni ring ama ni vipuli? Hizo vipuli. Viburi? Vipuli ni how much hizo? Hiyo ni so moja. So moja. Sikuwa mbili ni 200. So na hizo ziko nne, si ndio? So hiyo ni 400 tayari kwa kichwa. Bado hatujafika chini, si ndio? Ingia hapa chini, hapa umevaa. Hii ni Adidas ama ni Kafu? Hii ni Adidas. Adidas. Adidas ulichukua how much? Adidas ulichukua na 5K. So tayari tuko 5-5 hapo, si ndio? Hapa ndani na nachiki, naona kama Dior hivi. Ni Dior. Hebu tuonyeshe. Naona umevatishwa Dior. Yeah. Hiyo Dior ni maao machio. Ni 25. Yeah. Wakia bro, tuko 7-7. Tuko 7-5. Tuingia hapo chini, hapo kwa viatu, hapo kwa mguu. Kiatu umevaa, kiatu gani? Nimevaa, inaitwa aje, ina lebo. Haina lebo. Lakini ulichukua shop ama Gikomba? Nilichukua shop. So ni how much kiatu? Hiyo ni 25. 25? Yeah. Mimi unavaa 10K na unatembea kwa barabara. Natembea kwa barabara ni Mungu. Umevaa 10K. Wazi, thank you. Saa, unacheki cheki, 1, 2, 1, 2. Yaman, tumekutana na dem flani hapa, manzi flani amepiga luku mbaya. Mrembo ni aje? Kwa sana. Naitwa? Irene. Irene. Hey, Irene umekula luku mbaya. Asante. Asante. Tuanze na juu kwanza. Tuanze na cape. Cape hii ni mangapi? Cape ni 250. 250. Tuingie kwenye hood na hood zimefanana, naona umepiga fanana. Hii ni 300. Hiyo ni 300. So 550 tayari, si ndio? Tuingie kwa bag. Bag ni how much? 200. 200. Mazee, hebu yani hatujafika tao bado. Hebu tujaribu kuingia huku kwa rings. Tuone hizi ma rings ni how much? So hapo tumeingia tao, si ndio? Tuingie kwa hii inaitwaje? Hii ni truck ama ni kitu kama hiyo? Umechukua mangapi hiyo truck? Punch. So ni tao 15 hiyo, si ndio? Tunaingia hapo chini kwa miguu. Tunaona umepiga ndege ya force ya black. Wah, hii ya force umenyaka mangapi? 25. Na hii ni mbwak ni ama ni OG? Hii ni OG msee. Hii ni OG. Kabisa. Unajua ya force OG? Eh. Ha? Difference ya OG na mbwak ni gani? Unaweza tell tu juu. Mbwak ni utavaa kidogo ishe. Okay. OG ni kakana. Wazi, thank you. Zimali. Today ama? Yeah. So sisi tunacheki wapi yani kwenye luku zenye amepiga. Na cheki umevaa black. Kwanza mimi na respect mse mwenye amevaa black huwa. Na respect sana kwa dia black. So nataka tujue umevaa vitumbo wapi ama OG alafu na prices zake. Tuanze na hapa juu top, si ndio? Top ni how much? Tuanze kwa 1K top, si ndio? Tuingie kwa bag. Hebu tuone hiyo bag poa. Bag ni how much? 15. So hiyo tayari tuko 2-5, si ndio? Kuna belt kweli ama hakuna belt? Hakuna. Hakuna belt. Tuangalie ni trouser, hizi zinaitwa trouser ama za madem. Mimi najua maboy ndio trouser. Hapa ni how much? 1800. So tuko tuelekea 3K, si ndio? Tuingie kwa viatu. Viatu na cheki umepiga umevaa Vans, si ndio? Hizi Vans ni za Gikomba ama ni za shop? Gikomba. Gikomba. Na ni OG ama ni mbwaki? I'm not sure. I'm not sure. Ujui, ulibai tu na ujui. Sinde? Kwanza tuwaze na hii koti. Hii koti ni how much? Hii koti ni bomba. Yeah? Taumbili. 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 Na cheki uko na watch. Hebu tuone hiyo watch kwanza. Hapo kwa watch kuna semaji hapo. Hii ni Versace. Hii ni Versace na cheki OG. Yeah. Versace ni how much? Ani bae, taumbili pia. Taumbili, so tuko kwa taonine tayari, na tujaingia bado kwa nguo, sindiyo? Yeah. Ingia kwa tisho. Tisho ni mangapi? Tisho ni mtushi, so. Tisho ni mtushi, so. Lakini ni legit style. Legit. Lebo gani style, sindiyo? Yeah. Tuingia kwa jeans.
tao. Jeans ni tao. Tuko 3K tayari, si ndio? Ama tuko 4, tunaelekea 4K, si ndio? Ingia chini naona umevaa Chelsea boot, si ndio? Hiyo Chelsea boot ni agikosha ama ni duk, ni ashop? Ah, ni tao tatu. Tao tatu. So ni ashop ama ni mpya ama ni? Eh, ni mpya. Mpya. Wazi, tunaingia huko kwa manzi sasa, si ndio? Eh. Tunaanza na miwani. Hiyo miwani ni how much? I think you need 250. 250? Wow, tuingie kwa chain. Chain ya how much? Ni 200. 200. Wewe ndo libaye, si present, I thought you present. Okay, hakuna ring hizi mavipuli. Hivi? I guess ni 50. 50. Yeah. 50, 200. Miwani tumesema ni? 250. So hapo bado tuko 500. Tuingie kwa top. Top ni how much? 500. 500. Tao tayari, tuingie kwa trouser. Trouser ni how much? 1000 bob. 1000 bob. So tuko 2K. Tuingie kwa viatu. Viatu hii ni 27C. Ama unajua umevaa lebo gani kwanza? Ama umebaya? I think ni Air Max G270. Ama? Yeah, inaitwa 27C. Oh, hiyo ulibaya how much? 3K. 3K. Eh. Ba, so tuko 5K, sile. Na kuna hii hapa. Hii ni 800. Hii ni 800. Poncho. Poncho. Kung'ara is your weakness. Yeah, it is my weakness. Wow, wow, wow. Hebu tuanze na hii coat. Hii coat kwanza. Hii coat imekost kama how much? Hii ni 17K. 17K? Yeah. Coat peke yake. Yeah. Na hii shirt imeblend na hiyo coat vizuri sana. Hii shirt ni 4,000. 4,000. So tayari hapo tuko 21K. Sindio? Yeah. Tuingie kwa watch. Watch wenyewe. Yeah. Angalia tu watch kwanza. Watch. Na check. Aha. Ni 3,000. Watch ni 3,000 bro. Yeah. So tunafika 24K. Yeah. Bado hatujaingia chini. Tuingie kwa trouser bro. Oh, trouser hapo ni mangapi? Trouser ni 2,500. 2,500. Yeah. 27K bro, tunakimbia huko. Yeah. Tuingie kwenye viatu, unacheki hiyo kiatu kwanza. Hiyo kiatu bro, ushaiona mahali. Cheki. Hii kiatu ilitoka wapi kwanza before tuongee kuhusu bei? Hii kiatu ilitoka wapi juu sijaiona? Yeah, kuna designer wangu. Huko kuna Nairobi ama Zaire? Yeah. Okay, so hiyo kiatu ilitoka mangapi? Ilikuwa ni 6K. 6K. Yeah. So buda hapa mahali huko umevaa karibu 30K. Yeah. Wazi sana buda. Hey, umeingia Illuminati ama?